Mambo vipi, mimi naitwa Mwanambuka underscore 255 raia pale Lobo Vibe TV. Baada ya siku zisizopungua 14 na maanisha baada ya wiki mbili kwa wale ambao walinimiss, nao nipo mjengoni na kiumanisha na kukigonganisha ile kinomanoma. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe na kutana on notification ili kupata update zote na kila kinachojiri hapa Lobo Vibe TV. Kwenye exclusive interview nipo na ubavu wa kushoto wa Nasty Boy. Mambo? Poa. Poa. Yeah. Unasemaje? Salamu. Kabla ya yote, waambie jambo lolote watazamaji wa Lobo Vibe TV. Mimi sina cha kuambia. Okay. Mimi nawasalimu tu. Right. Yeah. Umekaa kinyonge sana leo. Kawaida. Right. Tukiachana na majina ya Nandi wa camp, right? Labda baada ya kuwa mke halali wa Nasda. Sawa. Sasa hivi kuna mabadiliko yote ambayo yamefanyika kwenye majina? Mimi sijaona mabadiliko yote. Okay. Mimi Nanda wa camp tu. Right. Yeah. Baada ya kuwa mke halali wa mshikaji, alijaribu labda kukuambia bwana, sasa hivi wewe ni mke wangu halali. Sawa. Na natamani ubadili majina yako. Acha nayo majina, nikubatize jina jipya. Jina zipo. Right. Ila bado hajaniambia kuhusu hilo, kubadili hilo jina. Okay. Ila kuna jina ambazo ananitag. Okay. Yeah. Kama jina gani ambalo yani waga na kuita mara kwa mara? My wife. Okay. My dear. Right. My yani. Okay. Yeah. Okay. Mtu kama na hivyo. Right. Na inapotokea, sawa, tuelewa kwa asilimia kubwa mazingira hapa nyumbani kwetu wanawake wengi inakuwa ni ngumu sana pale anapokuwa mke halali wa mtu kutoa jina la pili la babake na kuweka lile jina la pili kuwa la mume wake. Sawa. Kwako inaweza ikatokea nini kuliondoa jina la babako lile la pili na kuliweka jina la Nasda? Sijui kama inaweza kuwezekana, lakini ni vigumu. Yeah. Ni ngumu sana. Sana. By the way, tumeona mahusiano ya wasanii wengi, sawa, lakini kwa asilimia kubwa mwisho wao unakuwa ni mfupi sana. Namaanisha kukaa kwao kwenye mahusiano inakuwa ni kwa muda mfupi sana. Labda tutegemee ninyi wapi mwisho wenu? Mwisho wetu ninyi wawili na Nasda? Sijaelewa hapo. Kwa asilimia kubwa tunategemea mahusiano ya wasanii, sawa, ni watu ambao wanabadili mahusiano ya kimapenzi mara kwa mara. Ina maana leo nipo na fulani, kesho nipo na fulani. Anaweza kaoa leo lakini baada ya miezi miwili, miezi mitatu wakaachana na kumtafuta mke mwingine au kumtafuta bwana mwingine. Sawa. Kwako wewe na Nasda, tutegemee mnaishi kwenye ndoa paka lini? Yaani pale ambapo Mungu atataka tutuachane, ila sisi tunadumu. Right. Yeah. Okay. Baada ya Nasda kuoa, sawa, kuna sheria zozote zile ambazo alikuwekea bwana? Yes, na leo wewe ni mtu ambaye unajihusisha na masuala ya mitandao ya kijamii, lakini kuanzia leo wewe ni mke wangu na sitaki ufanye hiki hiki hiki. Hawezi kosa kwa sababu nimeolewa. Right. Yeah. Kipi ambacho alikukataza vitu kama viwili tu? Ila hada nikataza kitu. Haja ukataza. Yeah. Ila ikitokea kikukataza, upo ready? Kweli, si ni mume wangu. Yes. Yeah. Okay. Na baada ya kuwa mume wako halali, upande wako sasa wewe, sawa, ni kipi ambacho hutamani au anakifanya kwenye mitandao ya kijamii? Tunajua hizo ni kazi. Right. Siwezi nikakataza kitu. Okay. Yeah, ni kazi. Mm-hmm. Tuongelee kazi ya mume wako. Sawa? Nowadays, nguvu ya Nasda au uchapakazi wa Nasda, uimbaji wa Nasda, video anazozifanya Nasda ni zile ambazo alikuwa anazifanya before, au sasa hivi kuna ubunifu ambao ameuongeza, au kuna ukubwa wote ambao Nasda ameuongeza sasa hivi kwenye safari yake ya muziki? Nasda ni mkubwa sasa hivi au alikuwa mkubwa before? Ni mkubwa. Yaani toka kitambo sana. Right. Yeye ni mkubwa tu. Okay. Yeah. Kazi zake wewe kama mke, sawa, unazipa asilimia ngapi? Asilimia 100. Kwa nini zisipungue hata umpe 90, 80? Haziwezi zikapungua. Okay. Mi naona hata kimba vibaya, mi nachukulia poa tu, ni vizuri. Okay. Lakini moja kati ya exclusive interview ambazo mke wa Follow Bugatti Kapulu Matete ambaye ni Ami Queen aliwahi kufanya na moja kati ya media nzuri ambazo zinatuwakilisha vizuri hapa nyumbani kwetu, aliwahi kuongea kuwa
anachokifanya mume wake hakimfanani. Ina maana follow anachokifanya ni kama analazimisha kuimba, lakini yeye hana kipaji cha kuimba. Wewe kama mke wa Nasda ambaye tunakujua kama mwana mitandao, lakini Rena wewe ni mke wa mtu halali, sawa? Hii issue unaiongeleaje labda kwa kauli ambayo mke wa follow alitoa kwenye media kuhusiana na mume wake kuwa hana kipaji cha kuimba, ni kama anajilazimisha tu kuimba. Hiyo iko poa mke wa mtu kuongea alichokiongea? Mimi hapo sina cha kuongea. Right. Maana yeye ni mke wake, ndio ameona mume wake ana kipaji cha kuimba. Okay. Yeah. Mm-hmm. Ndio maana ameongea hivyo. Right. Angekuwa na kipaji, yeah, angesema. Okay. Yeah. Ila wewe kwa upande wako, mume wako kipaji kipo? Kipo. Serious? Yeah. Poa. Na yote 10 au tuseme 9 na moja yake ni 0. Sawa. Kwenye zile za chini chini iliwahi kusadikika kuwa baba mtoto wako au tuseme mume wako, right, aliwahi kuwa kwenye mahusiano na vixen mmoja, by the way, ambaye alikuwa anafanya vizuri wakati wake, sawa, lakini alikuja akashika ujauzito akajifungua, na baadaye ikatokea sintofahamu. Sitaki sana kwenda huko inbox, lakini kwa kuwa najua unajua ninachokiongelea, si unakielewa? Na sijaelewa hapo. Hujaelewa? Yeah. Mume wako aliwahi kuwa mume wa Oprah, right? Mume wa Oprah? Sio mume. Sio mume kivipi? Sio mume. Kivipi? Alimoa, hajamoa. Lakini si aliwahi kuletewa ujauzito na Oprah? Sio tu ambaye aliletwa ujauzito. Si mnaelewa? Hata kakaangu aliletwa ujauzito na akamleta pale nyumbani kwetu. Alikaa kama miezi miwili hivi. Right. Akarudi nyumbani kwao. Okay. Akampelekea mwingine. Yaani alipelekea wanaume wengi tu, akamwambia ujauzito na akao. Okay. Yeah. Mm-hmm. Na sasa hivi amejifungua. Amemfanana nani babake? Okay. Yeah. Upande wa Oprah vipi, yule mtoto ni wa kwetu? Sio kwetu. Wewe unaaminiaje swapo? Naaminiaje? Mtoto anamfanana baba yake Sadikei. Mm. Ndio baba yake. Okay. Yeah. Si wa Nasda wewe? Si wa Nasda. Serious? Yeah. Mshauri jambo lolote Oprah? Mimi cha kumshauri, tunishauri sana. Mm. Akichukua ujauzito, najua hii mara kwanza au mara mwisho kuchukua ujauzito. Okay. Akichukua ujauzito anampelekea baba mtoto, sio anaenda kupana gharama bure. Yeah. Okay. Atakuja kumpa mwanaume ujauzito mwanaume ambaye anajua nani? Mwanaume ambaye anachanganyikiwa akili. Yeah, ndio kitakuja kumkomoa. Kwa hiyo acha hizo tabia. Okay. Yeah. Wakati ambao ulikuwa na date na Nasda, sawa? Ni wakati ambao pia Nasda alikuwa na yupo kwenye mahusiano na Oprah, right? Mimi nilianza naye kitambo sana. Kitambo sana. Yeah. Lakini uliwahi kusikia tetesi za chini chini kuwa Nasda anatoka na Oprah? Niliwahi kusikia. Oprah nani yeye? Oprah. Mm. Sasa hata mtu kwangu. Hamna hata ushikaji urafiki? Hapana. Mm-hmm. Baada ya kusikia hizo tetesi, ulimfuata Oprah au ulimfuata Nasda kwa kiki? Sijamfuata hata mtu. Niliwaacha hivyo tu. Right. Mm. Sasa hivi naona umeamua kuchili, umeamua kutulia, umeamua kuwa mke halali, yani hauna papara. Acha rukeruke tu kwa kwatarudi. Ndio maana nilitulia, najua tu muda wose nile nake. Okay. Muda wose uli nake, right? Yeah. Atarudi. Okay. Mm. Poa. Na kwa kumalizia, sawa. Bimdada zi wengi hapa nyumbani kwetu wamekuwa na hali ya kujihusisha na mitandao ya kijamii. Lakini kwa asilimia kubwa inakuja na inawakuta kitu ambayo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kitu mbaya. Zaidi sana na maanisha kuwa sisi wa kiume kuletewa wajomba manyumbani kwetu. Na maanisha dada kujihusisha na mitandao ya kijamii, lakini final anakuja na anamchukua mtoto, hatua mwisho anashindwa kumjua baba halali wa mtoto ni nani. Sawa. Final kabisa anakuja anatulia nyumbani na kutujazia idadi ya binadamu nyumbani kwetu. Uona lipi la kuwashauri bimdada wenzako ambao wanajihusisha na mitandao ya kijamii huku wakiamini kuwa kuwabadili wanaume kila siku
sawa, zaidi sana wanaume ambao wana majina ndo kupata brand. Uona lipi la kuwashauri? Mimi nitakuwashauri tu watulie, na kama anataka kutongozwa, anatongoza na mwanaume mmoja, anajua huyu hata nikichukua ujauzito baba mtoto atakuwa mwanaume fulani. Sio anakuwa anatembea na wewe, anakuwa anatembea na wewe, inachanganya. Yeah. Okay. Asante sana kwa time yako. Haya. Na lipi la kuambia watazamaji Global Vibe? Mimi nitakuambia tuwazidi kufuatilia Global Vibe. Yes. Yeah. Shukrani sana. Poa. Na kushukuru sana wambali kwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 raia pale Lobo Vibe TV. Behind the camera amesimama cha upole 121 Snapa mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia na Nandi wa Kempo paka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Huyo si mwingine ni Rambo. Nikutakia siku njema kwa ambapo mchana na usiku mwema kwa wewe ambaye upo usiku. Bye bye.